Basi hivi ndivyo tu Waislamu wanaandaa na kupatia mwenda zake heshima za mwisho kabla hajaingizwa ndani ya ardhi ambacho itakuwa ndicho chumba chake. Ndio maana tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi basi ndivyo Waislamu tu kote ulimwenguni wanavyoandaa na kumpa mwenda zake heshima za mwisho. Ndio maana tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bao. Basi utaratibu tu ndani ya dini ya Kiislamu. Hivi ndivyo basi mwenda zake anavyotayarishwa na kuwekwa ndani ya tumbo la ardhi. Sheria hii iko kote ulimwenguni. Basi wapo watuungana nasi moja kwa moja. Hivi tu ndivyo kama Salim Peace TV tusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba kutoka kwa mwana tulitoka na kote tuarejea. Na hivi tu ndivyo kote duniani Waislamu wanaandaa na kumpa mwenda zake mahala paungwana, manake tu hii ndio chumba chetu wote, hajalishi hali yako ya mali. This is all our resting place. Kijiko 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 kiji